Na Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i ametetea msako unaoendelea kote nchini dhidi ya wana-bodaboda, akisema unakusudiwa kurejesha hadhi katika sekta hiyo. Wakati huo, Daktari Matiang'i amewataka vingozi wasiingize siasa katika suala hilo, bali watoe suluhisho kuhusu jinsi ya kuleta ustaarabu katika sekta hiyo. Zaidi ya pikipiki 3,000 zimenaswa kote nchini kwenye msako huo ulioagizwa na Rais. Problem number one, total breakdown of the regulation of the sector. No regulation at all. The sector grew faster than the regulatory frameworks. So you have no established schools, you have no established certification system, you have no established way of processing these people. Let's first of all begin a regulatory framework. Let us start licensing them. And then from there, let us also start insisting on training so that you are trained. Because you see, when you are trained, you are better off.